Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tunajifunza kupika ndizi za utumbo. Hili ni pishi la Kitanzania zaidi, si mnaelewa? Tutaenda kuanza na nusu kilo ya utumbo ambao umesafishwa na kukatwa. Hapa kuna taulo na ule utumbo mweupe ama utumbo maziwa. Sasa leo uzungu tunaweka pembeni, tunatumia chungu. Tuko kinyumbani zaidi. Kwa hiyo tunaanza kwa kuweka ule utumbo ambao tumeuandaa na kuusafisha. Na hii ni nusu kilo ya utumbo, inaweza kulisha kama watu 4 mpaka 5. Tutaweka na kitunguu kimoja ambacho tumekata slice ndefu. Tutaweka nusu carrot ambayo tumekata tu vipisi vikubwa, nusu hoho ambayo nimeikata vipande virefu. Tutaweka na robo kikombe cha vitunguu majani na robo kikombe cha njegere. Tunaweka mboga nyingi ili supu yetu iwe ya ukweli, sawa? Tutanyunyizia chumvi nusu kijiko cha chai. Tutaweka na ajimoto ama chumvi ya Kichina kijiko kimoja cha chai. Tutaweka vikombe 4 vya maji, na usiogope ukiona maji ni mengi. Supu inavyoendelea kuiva maji yatapungua. Kwa tukishaweka maji, tutaenda kuchanganya na mwiko kuhakikisha ile chumvi imeyeyuka na ile ajimoto kila kitu kimechanganyika. Alafu tutafunika na kuchemsha kwa lisali moja kwa moto mkali. Alafu tutaongeza tena vikombe 2 vya maji na kuchemsha kwa lisali lingine. Kwa hiyo baada ya masaa yetu mawili kama mnavyoona, supu iko tayari, nyama imeiva, tuko tayari kuendelea na hatua yetu inayofuata. Hapa tutapunguza moto na kuweka moto wakati wa chini, alafu tutaenda kuweka ndizi zetu. Hizi ni ndizi matoke ambazo ni 8, nimezimenya tu nikaosha na kukata nusu. Kwa hiyo baada ya kuziweka ndizi kwenye supu, tutazichanganya na kuwa makini usitumie nguvu kwa sababu hizi ni ndizi laini, sawa? Na haya ni matoke, kwa hiyo ndani ya dakika 10 mpaka 15 yameshaiva. Recipe simple sana. Kwa hiyo tukisha changanya hivi vizuri, tutaziacha ndizi zetu ziive kiasi. Sasa ndio tumezoea mapishi ya ndizi ni tofauti. Hili ni pishi la Diko ndugu yangu. Kwa hiyo baada ya hapa tutaenda kufunika chungu chetu na kuziacha ndizi zetu ziive kwa dakika 10. Cheki WhatsApp nini faster. Baada ya dakika 10 tunaendelea vizuri. Tutachukua nazi, na hii ni nazi packet moja. Tutanyunyuzia, alafu tutaenda kupooza tui. Na kupooza tui ni kulikoroga tu taratibu mpaka ilianze kuchemka. Ukisema uweke nazi tu uache, tui lako litakatika, itakuwa mambo kama ya maziwa mgando, alafu utakuwa umefeli, alafu sio poa. Sawa? Leo tunafoka. Kwa hiyo uvumilivu kidogo unahitajika hapa. Taratibu tunaendelea kupooza tui na uwe makini usije ukavunja ndizi. Ukizivunja mchuzi wako utakuwa uji. Sawa? Kwa hiyo taratibu utaendelea. Tui likichemka kama hivi mnavyoona, tutafunika na kuacha live kwa dakika 5. Kwa moto ule wakati mdogo. Baada ya dakika 5 tuendelea vizuri. Tutakoroga taratibu, makini tusivunje. Na hapa tumemaliza, chakula kiko tayari kwa kuliwa. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kufollow, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. See you guys next time.